wamefika kwa siku ya leo. Niseme asante kwa kufika kwako na kuweza kuabudu pamoja na sisi. Nashukuru kwa ajili ya hayo. Lakini weke matangazo kidogo haraka, japo sio taratibu zangu sana. Matangazo huwa ni baada ya ibada, lakini wacha niyaingize sasa hivi. Niombe mashemasi kwamba wiki ijayo, pengine wiki ijayo, kuanzia wiki ijayo Jumapili, wao wanaandaa uji kwa ajili ya wale ambao wako kwenye siku 40 za maombi, wapate uji wa pamoja jioni kwa kila Jumapili, kuanzia Jumapili ijayo, sio ya leo, maana ya leo hawajajiandaa. Mingine, kamati ya huduma ya mtoto na uongozi wa kanisa, baada ya ibada wabaki. Kamati ya huduma ya mtoto na uongozi wa kanisa, baada ya ibada wabaki. Kingine, taarifa za mwaka, kila viongozi waandae taarifa zao. Tunaweza kutumia Jumapili ijayo ama inayofuata, lakini tunafikiria Jumapili ijayo, kama taarifa zote zitakuwa zimeandaliwa ziweze kusomwa mbele ya kanisa. Kwa hiyo kila mtu na idara yake hakikishe kwamba taarifa zimewekwa vizuri, na watu wa fedha hali kadhalika washughulike na hilo pia. Maombi na semina kila siku jioni saa 10. Wote tunakaribishwa kila siku saa 10 jioni tuweze kuwepo kwa maombi. Pia kumbuka kuchukua maombi ya kuomba na kufunga. Kama wewe hujafanya hivyo, ungana nasi kama nchi nzima kuombea taifa letu, kuombea kanisa letu. Kuliombea nini? Kuliombea utakaso. Tunahitaji utakatifu kanisani, watu waishi maisha ya haki, maisha ya uadilifu, maisha yenye kumpendeza Mungu, wasiwe na maisha machafu yasiyofaa kama vile uzinzi, ukahaba, uchafu wa kila aina yote, uchawi, wizi. Hatukubaliani nacho. Washirika waishi maisha ya matakatifu, viongozi waishi maisha ya matakatifu, na hata serikalini ufisadi usiwepo. Mambo yote yatendeke kwa haki na uadilifu katika nchi hii. Lakini vile vile kuombea baraka kwa nchi yetu, vuenyeshe viwanda kama kauli mbio ya serikali, viwepo baraka, ziwepo na kanisani. Mungu atubariki na atufanikishe na kuinua uchumi wetu. Tulitangaza vile vile leo benki NMB itakuwepo mahali hapa, na baada ya ibada wazazi wenye watoto, tunaomba basi wale mliojiandaa tayari kufungulia akaunti watoto wenu, ni vizuri mwepo. Na baada ya mahubiri tutawapa watu wa benki NMB dakika kama 5-15 waweze kueleza kidogo, alafu tuwape chumba kingine kwa ajili ya zoezi hilo ambalo litafanyika kwa siku ya leo. Baada hayo tuendelee. Tuna mgeni kama nilivyosema kutoka Kongo na atatuhubiria leo. Yeye hajui Kiswahili vizuri, anajua sana Kifaransa, na alitaka aje na mkalimani ambaye angeweza kumtafsiria Kiswahili, lakini mimi nilikataa. Huo ni ukweli, nilikataa kwamba Wakongo wote wanajua Kiswahili. Hata kama wanajua kwa tabu, wanajua Kiswahili. Maana Kiswahili kizaliwa Kongo, kikakulia Tanzania, kikafia, kikapata ugonjwa Kenya, kikafia Uganda. Kwa hiyo Kiswahili kizaliwa Kongo. Kwa hiyo atahubiri Kikongo, na hapo nadhani itakuwa ni barabara yake nzuri ya kuanza kuhubiri bila kutafuta tafsiri. Kwa makofi na vigelegele, karibuni na tukaribisha. Amen. Siku mtu mmoja kuweza kushangilia Yesu. Nataka mtu mmoja kushangilia Yesu.
bado. Sisi mtu anaweza kushangilia Yesu hata dakika tano, anashangilia Yesu anapiga kelele. Sikia sauti yako, sema amen. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Ya kwanza nashukuru Askofu Amos. Mungu akubariki sana kwa ajili ya huduma yake. Mungu akubariki waongozi wote wa kanisa, mke wake na wewe pia. Amen. Shangilie Yesu kwa ajili ya askofu. Mimi naitwa Nabii Fredi Kaindi. Nimetokea Kinshasa, bado niko na muda kidogo Tanzania. Lakini mwenyeji ya Kinshasa. Ya pili, niko na imani Yesu Kristo nataka kubadilisha maisha ya mtu mmoja asubuhi ya leo. Leo nakuongelea kuhusu ujumbe asubuhi ya leo. Mavumbi na jiwe. Amen. Kwa haraka nataka mtu mmoja msaidie na kusoma, anasoma Mwanzo 2 anasoma mstari wa 7, anasoma tena Mwanzo 3:14. Naongelea kuhusu mavumbi na jiwe. Mavumbi iko kitu gani? Jiwe iko kitu gani? Nataka msomaji utaweza kusaidia kusoma pamoja. Mwanzo 2:7, ipi nasoma tena 3:14. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 na mstari wa 7. Tasoma kama ilivyoandikwa. Inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mwanzo 3:14. 3:14 inasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda, kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Amen. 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 Sikiliza vizuri, iko vitu inaweza kubadilisha maisha yako yote ya roho pe ya mwili. Amen. Hapa mwanzo Mungu ametengeneza mtu na nini? Na mavumbi. Baada ya dhambi ya kwanza, imefanikiwa kwa sababu kama tunaongea dhambi iko mtu anafanya kitu kingine na kitu Mungu amesema anafanya na maisha yake. Ndio mtaanza kutembea nje ya neno la nini? Ya Bwana. Mungu amekupa nguvu na shetani ya kuanza kukula nini? Mavumbi. Leo tuko na Wakristo, mmebado yuko mavumbi. Mavumbi iko kitu gani? Mavumbi iko mtu yote anatembea ndani ya dhambi. Ni tunaona leo mtu anasali, anaingia kanisani, unasikia je mchawi fulani amefunga maisha yake. Mtu anasali kanisani, mwimbaji, shemasi, na usubaba huu mzee ya kanisa. Na unasikia ke anaumwa, mtu fulani ameingia na nyumba mganga, ametumia magonjwa, hawezi kusimama. Mwambie mimi nguvu ya wewe mtakatifu. Na nguvu kidogo ya shetani kwa hapa Tanzania, nguvu gani iko tu?
Ya nani? Oh, sauti yako naogopa. Nguvu ya nani? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Me, inaanzaje mtu anasali, anaogopa wachawi, anaogopa. Na mimi niko zaidi ya shetani mara 10,000. Kama iko na mchawi hapa na mganga auliza, hata kwa mimi niko zaidi ya shetani mara 10,000 kwa sababu natembea na Yesu Kristo yuko juu ya shetani. Leo watu wengi sana hata anasali, hata maombi nini watumishi, umeona amepoteza nguvu yake kwa ajili ya nini na maisha ya zana. Mtu anasali mbado yuko mwizi. Nimeenda kuhubiri kanisa moja Dar es Salaam. Niingia na kanisa iko na watu wengi sana zaidi ya hapo. Mungu amesema shida ya kanisa ndoa kutumisha umbea tunataka ndoa. Watakuja nyingi sana zaidi ya watu 300. Nataka kuomba, Mungu amesema nabisubiri. Mungu ameanza kufungua maisha ya watu. Amesema mbona hivi amesimama mbele hapa? Niko na wanawake watatu. Nimeanza kusema na wanawake. Nimesema ya kwanza na hiyo fulani, ya pili, ya tatu hii hapa mbele. Nimeanza kutabiria ya pili, ya tatu. Watu zaidi ya watu wa 200, tumebaki na watu wangapi? Watu 20. Mwambie mimi shida Yesu, ndio shida watu. Leo mtu mwingine anakuja kusali, mebado iko malaya. Anakuja mtumishi meombei, tunaomba. Tunasubiri ndoa. Mebado yeye mwenyewe anajua kiniko na wanawake watatu, niko na wanaume 6. Mwingine usiameelewa. Me kampuni yake iko sina mtu fulani. Hata unasali, shetani akuchezea kwa sababu uko mavumbi. Mavumbi iko kitu gani? Mavumbi iko kitu shetani anaweza kukula, anaweza kuchezea. Amen. Amen. Nimeona leo shetani anaogopi, anachezea watu ndani ya kanisa. Nimeenda kufanya siku 8 Sumbawanga. Nimefika Sumbawanga, kama pasta mwingine amekuja hapa kuweza kukupa habari ya Sumbawanga. Nimefika hoteli hii. Watumishi na waskofu 14 nimekuta kuona hoteli hii. Nimesema, "Ah, wewe kijana, kwa nini ukuja hapa unauliza?" Mimi nasema kitu gani ya kuuliza hapa? Mungu amekupa kitu kibali ya kukuja hapa Sumbawanga. Umesema, "Ah, mtumishi mmoja amekuja kukutana hapa bila na hoteli, huyu amelala ameamka tena." Wewe usipe kuja hapa kujauliza bali mimi nasema nimeulini na mimi mtumishi ameamka tanga kwa sababu anatumika mungu yake. Mimi najua Mungu mmoja yuko sahihi. Amen. Inaendelea na kusema mpaka nimepata hasira nikasikia sana nimefukuza hoteli. Nimepita kwa miradi nimetangaza. Niko na siku nani? Naomba wachawi ndama kuja. Tunaangalia hapa Yesu Kristo na wachawi ndani kuna nguvu sana. Tena Yesu Kristo anaweza. Na unge mtu mmoja toka na maisha ya dhambi, leo watu wengi sana hawezi tena kubariki, kubarikiwa ndani ya kanisa kwa sababu hajaacha maisha ya dhambi. Umeelewa? Mimi naishi vizuri maisha ya ndoa. Mtu mwingine bado anaelewa, anajua vitu zaidi hata mtiko ndani ya ndoa. Mtu mwingine hapa mwizi bado. Nimekaa husha hapa kuchungaji. Mtu mmoja ametaka mmoja amekuja amepeleka mimi milioni 10. Amesema Mungu ameleta na kuja kubarikiwa. Ameweka tu pesa mezani. Nimeangalia ndani ya mezi ya pesa. Nimeona mama yake yuko hospitali. Nimeona baba yake analia, nimeona mdogo wake si analia. Nimeulize pesa hii imetoka kwa mekata kusema. Nimeendelea, nimesema pesa hii umeuza nyumbani ya baba yako. Mama yako yuko hospitali, baba yako anaumwa. Chukua pesa hii nayo imebaki deni. Nini kurudisha na mazazi yako? Amesema uwezekani mtumishi nimetoka kwa nabii yangu, amechukua milioni 10 ameumea, amesema barikiwa. Nasema unaanza kuuza paka majumba ya serikali kwa sababu uko na baraka kuuza majumba ya watu. Umeona mtu kumi anatembea chini ya laana. Hata tumeomba hapa, tumesema tunabariki maisha yake. Maisha yake anaishi maisha ya ulinzi. Hawezi kuende mbele kwa sababu yuko mavumbi bali. Mavumbi iko kitu gani? Mavumbi iko kila mtu, shetani yuko zaidi yake. Ndio naona watu wengi sana anaanza kuogopa mganga, anaanza kuogopa mchawi, anaanza kuogopa vitu kwa sababu ndani yake Yesu Kristo amina. Amen. Amen. Yule anaweza
tuone kila mtu anakuja kanisa iko mkristo. Ndani ya kanisa tuko na watakatifu, tuko sina watu vibaya. Ndani ya kanisa tuko na watoto wa Mungu, tuko sina watoto wa shetani. Anakuja kufanya kitu kwa sababu ya kukatisha watu wengine tamaa ya kuingia kanisani. E, kama unakuja kanisani tafuta nani? Yesu Kristo. Kitu ya kwanza, kazi ya kwanza ya kanisani ya kubadilisha maisha ya watu. Leo kanisa afai na kazi yake. Mtu yuko mwizi, anaendelea na mwizi, bado yuko mwongozi ndani ya kanisa. Leo kanisa tunakopa kufanya huduma mingi sana kwa ajili ya vitu na pesa. Kama mtu mmoja yuko na pesa, anatoa pesa nyingi sana kanisani, anaanza kutoa mahubiri hata na mtumishi, mimi sitaki kuhubiri kitu fulani. Nguvu ya kanisa inaisha. Nimeona kanisa haina tena neno ya kusema hata mbele ya serikali, hata mbele ya watu, kwa sababu nguvu ya kanisa imeshakata. Kanisa imepoteza nguvu yake. Nimekuja kumwambia mtu mmoja, unarudi na maisha ya utakatifu, hakuna mtu anaweza kugusa maisha yako. Amen. Amen. Leo hata kuna mtu anasema, yule leo umefukuza nini kazi? Kwa nini? Kwa mtu mmoja ametaka siti yako, ameenda kwa mganga, mimi nafika tu mmefukuza. Mimi naendeje wewe unasali uko na Mungu? Mungu yuko zaidi, Yesu Kristo yuko zaidi ya shetani. Mimi nitaenda kwa shetani na kufukuza mtoto wa Mungu, ya Yesu Kristo. Tatizo liko maombi, umetatizo wewe mwenyewe. Amen. Mara yote unatoka ndani ya neno ya Mungu, kupitia Yesu Kristo, unaenda na mapenzi yako, mbele mapenzi ya mambo kingine, unapoteza nguvu kwa Mungu. Shetani anaogopa vitu wewe macho unaona pana, na shetani anaogopa sio kwa sababu wewe umesema kwa jina la Yesu. Hamna. Shetani anaogopa Yesu Kristo anaishi ndani ya Mungu. Ndio unaona siku moja watume imeenda kufukuza pepo. Pepo imekataa, imesema tunajua Yesu. Tunajua mtu fulani ni wewe. Na. Tuko na watu hapa naingia kanisa. Mentali yake Yesu Kristo amina. Ese tabia yako inakaribisha kuwa mtakatifu. Amen. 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 Ndio leo hata watu wengine wanakuja kuuza moyo wa unabii, kuongea utaomba na kitu. Kama mambo yanafanyika naomba sababu, lakini mimi naongea kweli ni unabii. Mbona mtu mwingine bila kupokea watu anaomba na kitu? Laki moja naomba milioni. Bila kuombea utaomba pesa. Unauza nini? Umenunua wapi? Kwa ajili ya nini? Mtu yuko mafungu. Nimeenda subana, nimeomba. Siku ya nane Mungu amefanya vitu ajabu, mimi nijaona moto. Mimi na watu wamesema kile tumeona moto imeshuka. Paka leo watumishi mitafuta na pesa. Mwingine kuna amepitia pasa Mungu amesema, mtumishi, mwambie nabii mimi nakutolea na kile milioni 60 kinakupa mimi vitu ya moto. Hata mimi nijaona moto. Sio kama mtumishi anaamini ke iko na kitu fulani ndiye inafanya maujiza. Iko na kitu fulani ndiye inafanya shetani na tunachoma badala wa Mungu. Kama mtumishi ya Mungu anaamini hivyo, anatumikia Mungu gani? Amen. Na mtisho mmoja ndani ya Biblia, unaomba vizuri yote inawezekana. Maombi inatembea na maisha ya utakatifu. Lomba tumini sana na sani maisha utakatifu wa mila. Amen. Amen. Kabla ufika hapa mtu, nimeenda kuomba na familia Mungu. Na familia nimefika naomba. Nimekuta mwanamke mmoja anaishi maisha vizuri. Nimeingia nimesema mimi siwezi kuomba. Akasema kwa nini? Nimesema kwa sababu nimeona nyumba yako giza sana, unatembea vibaya. Kwa kuna kata maisha. Amesema, Mungu kuishi. Mimi Mungu anajua maisha. Nasema, mimi naondoka hapa, Mungu akubariki. Nataka kuondoka, ameanza kuangalia maisha yake. Anaishi na mtumishi mwingine yuko sina baraka. Lakini mtumishi ameelewa, mwana wake yuko na watoto wawili, watatu na mtumishi. Mtoto wa mwisho yuko na miezi mitatu. Jiko mtu kama tunasali, tuko na watu wengine aingii kanisa, anajua habari. Nimeona leo watu wamepoteza nguvu. Hata mtu anaongea habari ya Yesu, hakuna mtu asiamini. Nimeona mganga anasimama hapa,
mtumishi mwingine anakimbia. Kwa sababu anajua kile ndani yangu Yesu Kristo ndani. Amina. Amen. Tunataka kubatuna jenga watu kwa ajili ya mbinguni. Kila kitu tunaona inapita. Mimi nimepata neema, nimeishi Ulaya, nimetembea, nimejenga, nimefanya kwa ajili ya pesa vitu, nimepata neema kwa sababu nimetoka na familia yangu kama ni na kitu. Ni lakini tuwezi kuingia mbinguni kwa sababu tuko na nyumba na magari na vitu. Tunaingia mbinguni kwa ajili ya tabia. Eske tabia yako? Shetani anaogopa. Amen. Naomba na kanisa moja Arusha. Kanisa kubwa. Tunaanza kuomba watu omba kwa lugha. Mama moja anarudi nyuma amekanyaga mama mwingine. Kila mwawili naomba kwa lugha. Mama mwingine amesimama ndani kuomba amefanya nini? Hapa ameendelea kuomba. Mimi usinasema watu kila mtu nyamaza nyamaza. Kila mtu amenyamaza. Nasema mama mwingine tu. Wewe huo naomba inatoka wapi? Kwa sababu kama mtu anaomba kwa lugha, kitu ya kwanza anapoteza akili yake. E kitu ya pili, uwe kitu ya kwanza wewe utakatifa naweka ndani ya maisha mtu upende. Wewe unaanza kitu kidogo umefanya inaweza sikufukuza mtu kanisani. Amen. Leo tuko na watu iko kanisa, meye mwenyewe hawezi kuenda mbele kwa sababu iko mavumbi. Amekaa kanisani meye anakana habari ya mtu. Mume kuja hapa, kanisa hili kama umesimama tu umetoa shuda maisha yako umefunga. Iko na bachao sana. Kwa nini wewe hujaondoka kwa sababu iko na bachao? Wanafuatilia kutuo ndani chao. Amen. Kwa sababu mchawi ndani ya kanisa amekuja kutoa watu wewe mwenyewe hawezi kutoka. Mafundi iko kila mtu anatembea na nini na maisha mbaya. Nimeona leo hata umeomba unalia. Hata umefungwa umefanya kitu fulani shetani anasubiri watu nje. Anatoa kiapo hapa iko na malaika iko na wewe kwa Mungu. Sasa yangu unatoka mlangoni unaendelea na maisha yangu. Amen. Mtu mwingine anaomba, umeanza mwaka huu vipi? Leo umeanza mwaka huu na nyumba mwanaume mwingine, mwingine ameanza na nyumba mwanawake, mwingine ameanza vibaya, mwingine ameanza na pesa ya mwizi. Leo tumepotika kanisa inaanza kupoteza sehemu yake kwa sababu ya dhambi. Kila mtu anataka vitu. Uponyaji sio kitu kubwa sana. Uponyaji iko vitu inafuata watu wanatembea na utakatifu. Amen. Naishi kuita watu tamba wagonjwa, naanza kuombea moja moja kuna utakuja vibaya ndani yake. Kila mtu anaponya. Lakini sio tunajenga nalo watu kwa ajili ya mbinguni. Nimeona leo hata Wakristo inaanza kufariki na kinywa. Wewe Mkristo umepata akili wapi? Na roho? Amen. Unasema pepo kitu ya kweli. Badilisha tabia yako. Tabia ndiyo inaingiza mtu mbinguni. Leo watu wengi sana nasali, analia, anapata muda. Sio mbaya. Lakini kama unaendelea na maisha ya dhambi unapitiza muda yako kwa bure. Biblia inasema hakuna mtu amepitana na Yesu Kristo maisha yake yanabaki vile vile. Wewe unakuja unasali, kwa nini maisha yako yabadiliki? Sisi tunajenga watu kwa ajili ya mbinguni. Unapata kila kitu duniani, mbinguni uingie. Amen. Sisi tunajiandaa watu kwa ajili ya nini? Ya mbinguni. Kubali hata kuteseka duniani siku moja Mungu akununua maisha yako kwa ajili ya nini? Ya mbinguni. Kio unabali maisha vizuri na unatembea vibaya. Acha mimi namwambia, iko na siku moja kila kitu ndio hapa duniani. Hata unaficha vitu nyingi sana ndani ya maisha yako, siku moja Mungu atoa maisha yako wazi mbele ya watu. Tumefika na kipindi vibaya sana. Huu shetani anataka kuharibu hata kazi ya Mungu. Ndio unaona leo Yesu Kristo amepiga watu fimbo ndani ya kanisa kwa ajili ya kuuza. Leo tumekuja kuuza hata zaidi. Kanisa imeanza kuuza mafuta, imeanza kuuza maji, imeanza kuuza hivi. Paka watu
kila mtu anakuja kama anakuja kwa mtumishi, wanataka kumbea maji ya mtu anasema mtumishi. Hakuna kitu. Doya na wafu zaidi nguvu inatoka kwa maji, kwa mafuta. Nguvu inatoka kwa Yesu Kristo. Amen. Nilipata neema kwenda Israeli mara tatu. Sio kwa ajili ya kutafuta nguvu. Nimeenda kutafuta historia kwa sababu naandika kwa sababu kitabu ni sana. Nilifika Israeli nimeona vitu watatu. Hii imepata paka juu ya kili yangu sana. Kitu ya kwanza nimeona kanisa ya mwisho, oh, kila mtu anaweka pesa na jenga iko Israeli. Kitu ya pili nimeona msikitini ya mwisho, oh, na jenga iko Israeli. Kitu ya tatu nimeona nyumba kubwa ya Amazon iko Israeli. Yesu Kristo iko sehemu yote. Siko nataka kufungua kitu kidogo. Neno sio wao sio naenda kutafuta vitu. Mimi namwambia mtu mmoja baki hapa Yesu Kristo yuko hapa. Itafuta Yesu Kristo. Kama utaenda Israeli, umesikia tu ndo ameenda kubatizwa Israeli, tayari ameingia. Kitu ya kwanza, kama niko na watu anatoka Afrika, anatoka Ulaya, anatoka anaenda Israeli kutafuta nguvu. Kama anafika unamwelekeza yeye na kanisa hii ya Framason. Kama anafika kitu ya kwanza ifuwa na kata batizo umechukua na inchi yako. Umesema hii batizo mbaya, batizo ya kweli iko Yordani Israeli. Chiko wewe uko na kanisa hapa Tanzania, uko na watu nyingi. Wewe umeenda huko umekata batizo, umechukua batizo. Umefunga kanisa, peleka kanisa yote Israeli inaenda kuchukua batizo. Kama uwezi siku naongea wewe na watu. Amen. Kitu ya pili. Umeona mtu ameenda huko ameenda kununua iko na kitamba moja ni huko na kununua kwa hiyo iko milioni 5,500 dola. Siko kitamba unasema kitamba ya nguvu Yesu ameweka kingoni. Siko Yesu ameacha na kitamba hii ngapi? Eh? Ameacha ngapi? Kila mtu anaenda kununua kwa ajili ya nini? Ya nguvu. Kanisa, shetani anataka kuharibu kanisa. Tumefika na kipindi huyu tunajua watu wa kweli na tabia. Amen. Sisi kwetu tubambode huko sikuwa wa shetani wa tubambode. Unaenda kwa mtumisha kwa tabiri, unaenda sikuwa kwa mtumisha kwa tabiri, na ukuni, me. Tabiri, nini nafanya kikii mtumisha huu isu ya Mungu. Amen. Wewe umeshona mtamenia kama mwana bila kuacha pesa. Eh? Sipo wewe mkao unaenda kwa mtumishi anasema kama nakupokea lakini nataka kuombea milioni 1. Wewe unasema mtumishi. Ha? Kama mambo inafanikia samani mimi niko na bila ongea haka hivi mara. Amen. Tunataka kumrudisha Yesu Kristo yuko kweli ndani ya kanisa. Loi shimu ya watumishi meisha kwa sababu watumishi tembea vibaya sana. Mimi nimefika Arusha. Napita mara nyingi napita kwenye radio. Kwa wanawake wangapi kuja nisema mtumishi mimi Mungu amesema mimi ndiye mtu wa maisha. Sema kaka. Kama wewe mtu wa Mungu kwa watu useme na mimi na yeye anaenda kusema na wao. Mwingine anakuja na pesa. Kama niko vibaya Yesu chukua ba pesa. Amen. Nongea hapa na weka vitu kwenye hichi na weka kwenye mitandao kila mtu anasikia. Mimi lakini na siwezi mimi sema mimi sio Mungu kwa sababu mimi niko na kitu ndio nimwambia kwa ajili ya kwanza. Pembeni yako mtiko pembeni yako ujui kama iko nani. Mtu mwingine ameniko malaika anakuja kusaidia. Mtu mwingine yuko mtu shetani anaweka kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Unakuja kanisa badilisha tabia. Mtu yote yuko mavumbi, shetani anaweza kumaliza na muda kidogo tu. Ndio unaona mtu anaenda uje ananunua mafuta, mafuta uje ananunua. Sijui kama iko inaweza kufika kama unaona mtu kwa simu ya mmoja bila vitu vya ongea watu wishi naenda hizo vitu. Amen.
So kama ananunua anakuja, wewe unasema ameweka mwenyewe, unasema niko na chupa mafuta na kuweka kidogo milioni 5 tu kuchukua mamaoga na baridi. Hii sio Mungu, hii nguvu iko itoka huko. Nguvu ya Farao sio Yesu Kristo. Yesu Kristo iko nyuma ya neno yake. Ukubali Yesu Kristo kama mfalme ya maisha yako, wewe mtakatifu shuka, Mungu anabadilisha maisha yako. Nguvu inaenda kutafuta mbali, iko hapo hapo. Aleo sio nasikia mtu mmoja ametokea huko. Ametoka si wapi, ametokea huko. Aleo umeacha kanisa yako umeenda kutafuta. Hapo leo sio na kanisa yako hujaweka hata 10,000 na maisha yako mzima kanisani hapa. Leo huko umeanza na 500 na 200 unaweka. Ndio unaona leo shetani anachezea watu. Unasali. Mbado iko na vitu vya shetani ndani yako. Inaanzaje mtanasali manatimia na pepo? Eh? Mtanasali iko kanisani anatimia na pepo. Kazi ya kanisani sio kuangusha watu. Naweza kuomba mtahusiana anguka hiyo shida. Ni kazi ya mtumishi kubadilisha maisha ya watu kwa ajili ya Mungu. Leo tumepoteza kazi yetu. Ndio umeona leo kanisa inateseka. Leo tumisha kumwambia mtu kweli amina. Haipo. Umeniitwa na Mungu wa chaguzi hapa. Nimekuja. Nimeenda kwa mkuu. Amesema tunatoa pesa, tangaza na mtu anatoa pesa. Amesema Mungu amesema hii hawezi kutoa. Nasema wewe unakimbia nchi, nasema sio hizi ukimbia kwa sababu uko na Yesu Kristo. Iko na vitu tunataka watumishi wa kuongea ukweli na watu. Leo watumishi inafanya kazi kwa ajili ya vitu, ndio ukweli umeisha. Ungekuwa unatoa pesa kanisani, hata natembea vibaya mtumishi anaogopa kumwambia kiacha kwa wanawake ya pili sio vizuri. Anaogopa kwa sababu mtu anatoa milioni 2 milioni 3 anafanya nini? Akukimbia kanisani. Mimi naongea na Yesu Kristo anaweza. Kama mke mwingine anaondoka tunaombea mtu mwingine Mungu anabariki anatoa tena milioni 20. Ni lakini tunataka utakatifu kanisa. Watu wangapi kwa kanisa leo linateseka? Na tunafuatilia maisha yako na teseka mwenyewe. Biblia inasema vitu vibaya inafuata nyinyi sana wakiwa kweli. Daniel akubali kuingia na shimo ya basimba kwa ajili ya kweli. Amesema mimi siwezi kufika magoti na miungu mwingine. Hapa tuko na washirika. Kitu kingine anaenda kwa mganga. Amen. Hapo unauliza, hapo unakuja kanisa unalia, ah Mungu uko wapi? Iko hapo hapo. Lakini hawezi kuingia na maisha yako kwa sababu wewe unatembea vibaya. Amen. Vitu vya pili nimeona hapa Arusha. Nimeenda kuomba na kanisa kingine. Niko na watu wengi sana. Mungu amesema jeshi ya kanisa yanaombi hapa Mbezi. Nimesema jeshi ni kufa lakini mwambie mtumishi makana jeshi baada ya ibada tuombe. Tumefika baada ya ibada imeisha. Kama ibada imeisha tumekaa. Mungu ameanza kusema. Amesema mwongozi ya jeshi maombi amependa wanawake wa kwanza. Kama watu wengine ongezeka. Ameona mwingine amekuja kwa vizuri. Ameacha hii ameenda na kingine. Sasa hizi jeshi imekoma kipindi miwili. Moja iko nyuma ya mwanawake, moja nyuma ya mwanawake. Si wao kuja au hawezi kuja. Ila amekuja wengi kai nje paka jeshi maombi imekufa. Mtumishi amefuatilia mwaka mzima. Hakuna mtu anasema kweli. Amen. Paka Mungu ameenda kusema. Sio umesema shida Yesu Kristo ndiye wapi? Hapa Yesu Kristo yupo, ebadilisha tabia. Mtu mwingine amekuja kutafuta Yesu, unapata Yesu. Kila kitu unakuja kutafuta unapata. Yesu Kristo amechagua. Waapostoli 12. Na Biblia inasema moja ndani iko nani? Shetani. Mtu mwingine anataka ninako hapo unajua mtu yuko nani? Leo siku mchana yuko mtu mbaya. Unakuja kanisa njoo kutafuta Yesu Kristo. Mavu unatembea ndani ya zambi. Unatembea ndani ya zambi. Hata unaomba
unafunga siku ya mai iko vizuri kwa ajili ya kuongeza nguvu. Mashetani yasukuma maisha yako kwa sababu ni dhambi ndani yako. Shetani anaogopa utakatifu. Mimi nimeshinda kila sehemu naenda kwa sababu najua mimi niko mtakatifu, kwa sababu nalinda maisha yangu vizuri sana. Roho mtakatifu inashuka na mtanatembea na maisha mtakatifu. Unaweza kufanya vizuri, ndio unaona mtu mwingine hata kwa vizuri, hata kwa mtu mshuo, umeona watu hakuna mtu anatoa heshima na yeye kwa sababu anatembea vibaya. Amen. Mtu mwingine anasubiri kama ndio anaanza barikiwe. Wewe uko mwizi kama unasema barikiwe, unaanza kuiba. Hebu sio unaiba kama vitu kidogo. Unaiba baraka mbili, baraka moja. Sina sema barikiwe, unaanza kuiba paka milioni 10. Mtu mwingine anatembea na maisha ya dhambi, yuko na wanaume wawili, wanawake watatu. Nasema barikiwe, Mungu ameongeza tu sifuri, ilikuwa mashilingi 20. Ifo tunaotoka na maisha ya dhambi ndio mabadilisha maisha. Mavumbi iko mtu yote anatembea vibaya. Shetani hawezi kuogopa maisha yako. Niza mtuko kanina, kama uko mchawi pima nao nabii, pima nao nabii kama yako mkweli. Anajua, kama uko mchawi, angalemina wako, unaona kimini niko zaidi ya shetani, bala ya fukumi, na sisitizi. Kwa nini? Najua maisha yako, kitu inaunganisha mimi na Mungu utakatifu. Kwa sababu, mtu yote natembea na utakatifu, Yesu Kristo analinda maisha yako. Unataka kuenda mbele, unaomba hata dakika moja, Mungu anasikia maombi yako, badilisha maombi yako. Mavumbi ipo kitu Yesu Mungu amekupa au ina shetani ya kukula. Ndio maana leo utafanya kazi, me anapoteza kazi, utanateseka. Mtameacha ujenzi mpaka ujenzi ujaisha, umesema mtu mmoja amekutoa amekuja kukupa kutupa vitu ndani ya imani yake, ndio amepoteza pesa. Imeanzaje? Mungu na wewe utakatifu iko zaidi ya nguvu ya Mungu, muda mkubwa kama vitu kidogo. Hii imeharibu kazi yako. Amen. Kwa sababu unatembea na maisha ya dhambi. Badilisha maisha yako. Kila kitu inapita. Maiko na kitu moja. Kweli sisi kila mtu anakufa. Mbali ya kufa unaenda wapi? Unaenda mbinguni wewe unasubiri fimbo kwa shetani. Mtu yote anatembea na maisha ya dhambi, ulinzi alina ndani ya maisha yake. Eske wewe unaishi maisha ya ulinzi? Ndio unaona mtu mwingine anasema, mimi hata nimechukua pesa siwezi kufanya kitu na pesa. Na unafanya kitu gani? Pesa yako inatoka wapi? Amen. Badilisha maono, badilisha kukana Mungu. Badilisha kukana Mungu. Wewe nani hapo hapo Tanzania hapa hapa, hakuna dhambi kitu Mungu. Unatembea na maisha ya dhambi. Yeye unatoka kwa Tanzania. Unafika ndio utaje yeye nakafa nasa. Sasa wewe unaacha hadi Biblia. Kweli nasema kweli. Kwa sababu unakuta watu jua anatembea na nguo ya ndani, anatembea anaenda paka sokoni na Mungu. Ndio kama unaona vitu umesema ah Mungu hapa nimefika Edeni. Siwezi tena kurudi, umebadilika bwana. Ndio ongea kweli. Badilisha masema huyu na Yesu Kristo. Ndio una baraka inafunguka. Kila mtu anaheshimu neno la Bwana, neno la Yesu Kristo ndani ya maisha yake, hawezi kuishi maisha ya maskini.